na bile na bobacha wikalo la binile momona malanga nsenge mano alamwe miomo e na bile na bobacha wikalo la binile momona malanga nsenge mano alamwe miomo e atana tomo ya ole tomo ya kanante bile nyama ishika ebonde bo ubi na miùbakano e Isha onana ele miomo na malwana ele miomo batana tomo ya ole na miomo e miomo e ebonde yeto e miomo e tolela lela e miomo e miùbakano e miomo e ebonde yeto e miomo e tolela lela e miomo e miùbakano e. Oh, tulia basi. Tulia. Sikiliza kwambie. Tulia. Oh. Eh. Kachi. Noms. Ah, acha kuongea mimi ndio. Lakini nileano, polo libi nishiri, maluachi.
sign anymore. Undani utome ungile uyu ndondela wane mwana umugochiba mshika. I'm not going to be able to do this. Talk, then. Talk, Ava! When I'm going to come and see you. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Una sangabu be alingila kilishi kibwe sana. Kwa hiyo unatocha ta kwanze tambwe. Ine na mze tambwe tokiwa tomolola na bimu. Chetu pala sede ine na mze tambwe. Ili balabala na usira katika. Sasa. Uyu mbira unu msahawu ine na lwala manga. Achwe. Apana wa osaichwa. Sawa mze wa ane na ungwa. Ine no itao achi na nuwe. Lakini nishimotenda lumbaga mawasiliano ya muhimu. Watenda itu yangine. Lumbaga iwasiliana ile ngine ilangine. Wose woshibo muula. Obomo omumbwela. Bino naula fashi fulani. Bino naula fashi fulani. Sawa ni nuwe. Sawa. Adada. Tana chuan tun tun dan. Abu oche. Abu la. Aul. Awa oche. Oche mai tele kene. Ada ni betul tak kisah. Ni nak buat semua apa boleh ni leh aul ni nak luhu dosa. Ada luhu. Ada ni betul tak kisah enggak. Ana. Ayo kita pergi. Ayo. Ayo nak pergi canggabi. Enak canggabi. Enak canggabi. Enak canggabi. Oh naya. Yang ini nak tiba tanung sang. Oh sang, sorry. Safi. Salam. Okay. Asamani sana kwa sababu nimekusumbua. Okay, kuna sehemu kidogo nilikuwa nimefika, lakini usijali kila kitu kipo poa. Kwa sababu dada ameniambia kwa ushafika nyumbani. Basi. Ushafika. Sambo umenunua na uchangamki. Yaani mimi kitu alichonifanyia dada yako sio kizuri. Yaani mimi sikufurahia. Nani, dadangu? Ndiyo. Kufanya nini? Yaani mimi ndio akwenda pale naanza kunitusi maneno kama yale. Dadangu anakutusi? Ha? Ndiyo. Mimi nimefika pale nimemuuliza kaka yako yupo. Mara yeye hayupo sijui nini wewe ufike dadangu sijui toka. Umeniona mimi nikiwa. Dadangu mimi sijamzoea kunyali kama hiyo. Hili dadangu anakutusi. Ndiyo. Anakuzalao anakutusi. Kani tu kana timu yeye mbamba kama mswaki. He? Ndiyo. Wewe mbamba kama mswaki? Mswaki wa kupiga hivi? Hey. Okay, acha na mimi nitayamaliza. So, ila nakuomba sana, mimi nitayamaliza.
Halo mzee. Kibino na bola mejiji. Na bola kabisa safari ya nyatagange. Sawa sawa ni moto cha na keji ina na wibili. Kwapo. Sawa. Watu la lao. Nisimu za kumboka ni nisimu yao wa Pierre. Inaitwa nusangangela simu na nashitwa na nashitwa na. Nisimu onda ni umayo kaka. Ii bobi na hii umbo ila kwanza nika. Kumungwa. Eno mwenye nishi. Bile bwana? Eh byange. Samahani kwanza. Ata, pole sana msawa bebe. Ah, byange ni kabisa. Ile bwana,
Alô? Alô? Bile, mbona ule kimya? Alô? Alô, Beni, mmemwe ne simu yake simu. Nonge nake. Obi mwe ne simu, na eno simu ele ya mtu na toma yini uniki onge onge anake, we no simu. Mmemwe ne simu yake simu abana, apana maina, mmemwe ne simu yake simu tonge. Oibiri la china na longe wapo tukia na tatizo hichi minya simu vivyo. Iyo. Gilongi wapata longe maivu ichwa ngosu ba mesha ete hivyo ocho. Nani kyo sike anu. Mwenyeji na vyo shi ichwe tutu ebe ngeri onge nivo. Oye watu cha tocho vosho ole anu mbole china. Kaya na boma. No oelekeza mojo kwa moja. Lakino unayetu e mondeke tu. Juu. Ndiye yobe kingele mu. Ele mno. Besikeli wabe na hivyo anu mbamu. Sawa. Istango ya vivyo ni usubya kidogo nicho ni ulanyicho bekinga ni yena wele echa kidogo ni usaki hata mwe nomboka washi
Awa, ni motendo mme mwene simu yake simu ni tende na yake. Wezo levile mwene shimo welewa ini mwene simu. Ini mwene simu. Inabile na bubasha. Wikalo la binile momona. Balanga senge mano wala muwe. Miyomoe. Atana tomu uya ole. Moya kana nte vile nyama ishika ebonde bo ubi na miùbakano e ishawondana ele miomo na malwana ele miomo batana to moya ole na miomo e miomo e ebonde yeto e miomo e tolela lela e miomo e miùbakano e Miyomo e, Èbôndé yeto e. Miyomo e, Talinge Etabo e. Miyomo e, miùbakano e.